Hali ya ukame nchini imezidi kushuhudiwa katika maeneo mengi humu nchini haswa kaskazini mwa Kenya ambako hali imekuwa mbaya hata baada ya mvua kubwa kunyesha maeneo mengi kote nchini. Katika kaunti ya Wajir, mifugo inazidi kuangamia kutokana na janga hilo. Maelfu ya mifugo pia imeonekana kudhoofika kutokana na maradhi ambayo kulingana na wakazi wangali hawajafahamu chanzo chake. Hali sawa na hiyo inazidi kushuhudiwa maeneo ya Wajir kaskazini, Tabaj, Wajir mashariki na eneo bunge la Eldas. Mwanahabari wetu Hashim Jima anatuchorea taswira kamili ya jinsi hali ilivyo eneo hilo. Ukame kukithiri katika maeneo mbalimbali nchini, kaunti ya Wajir ni miongoni mwa kaunti zilizoathirika zaidi. Ugonjwa usiojulikana umeweza kukumba mifugo huku ng'ombe wakiangamia kwa wingi. Na ng'ombe anaanza kumalizika. Mvua ikinyesha anaanza kumalizika. Sasa mimi naomba kwa serikali yetu, kama mimi nilikuwa raia yake ya serikali, mimi naomba kwa serikali yetu atusaidie hapo. Msaidizi yote. Takriban mifugo 200 waliweza kuangamia kutokana na ugonjwa usiojulikana, hivyo basi kumwacha mfugaji Ahmed Mohamed katika hali ya upweke. Katika eneo la Shantabak iliyoko Wajir Magharibi, ni mojawapo ya maeneo ambayo mifugo wanazidi kufa kila kukicha, huku wafugaji wakisalia kwenye hali ya upweke. Hapa tunakutana na mzee Ahmed ambaye amepoteza takriban ng'ombe 200 kutokana na ugonjwa usiojulikana. Nilikuwa mmoja ng'ombe. Mali yangu ilikuwa ng'ombe. Nilikuwa mmoja ng'ombe. Sasa katika ile mali yangu ya ng'ombe amefika wakati, tumefika wakati ngumu, hali ukame. Kufika wakati hiyo ng'ombe anaanza, ardhi amekuwa hakuna kitu ya kukula, hakuna chakula ya mali. Tume ng'ombe akikosa kitu ya kukula, na ng'ombe alikuwa kiasi yake 212. Ng'ombe 212. Na amekosa kitu ya kukula kutoka mchanga ardhi. Amekuwa ng'ombe amekuwa ya kulicha kama nyumbani, kama yani kununulia chakula nyumbani, kununulia maji. Kila kitu ununulia, dawa ununua, chakula ununua, maji ununua, kila kitu ununua. Na mchungaji gharama yote iko hapa. Bidii yetu ya kuwafikia madaktari kutoka idara husika ya mifugo haikufua dafu, kwani mzee Ahmed aliweza kuwasiliana nao na hadi kufikia sasa hawajapata jibu la tatizo hilo. Bande ya Fenery, wakati ng'ombe anaanza kukufa 10, na mimi naona hii ni magonjo, na mvua amenyesha, gharama ameniingisha, ametumia gharama mingi na tumebita ukami, mvua amenyesha, lakini anaanza kumalizika na magonjo. Nimeanza kuongea na Fenery, nimepatiwa namba yake, nimeongea naye siku 5, wananiambia kila siku asubuhi saa 12 tunakuja, saa 4 tunakuta, leo usiku amefika siku 5. Ugonjwa huo ulianza baada ya mvua ndogo kunyesha na mifugo wakaanza kupata lishe. Mzee Ahmed anaomba serikali kuu na idara husika ya mifugo kuingilia kati, kwani aliweza kupoteza mali alizokuwa akimiliki. Hashim Jimal, runinga ya Switch, eneo la Shantabak, kaunti ya Wajir. Asante sana Hashim. Ni hali ambayo si nzuri katika maeneo mengi ya kaskazini mwa Kenya.